karibu sana ndugu mtazamaji wa InFrame jifunze. Kama bado uja subscribe, subscribe ili usiweze kupitwa na mafunzo ya upigaji picha kwa lugha ya Kiswahili. Pia unaweza uka like na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao wasipitwe na mafunzo haya. Na leo utakuwa na mimi host wako Nana Harris. Tutakwenda kwa fahamu photographers watano wanaofanya vizuri Instagram. Hivyo basi tuende moja kwa moja studio kujifunza zaidi na Mr. Francis. Kwanza nianze kwa kusema asante sana wale wote waliotokea kule Twitter katika posti ambayo nimeposti huyo mwanadada Nana Harris akiwa anazungumza mambo kadha kadha yalikuwa yanaendelea kati tuna rekodi sini hii. Photographer wa kwanza ambaye ninamkubali ni our own from Tanzania ambaye ni anaitwa Ose Grace Sinare. Nimeanza kumfuatilia muda mrefu sana. Nakumbuka kati kipindi mimi naanza kupiga picha ndio watu wa kwanza ambao wamechangia kwa kiasi fulani au kuni influence ingia katika sanaa hii ya upigaji picha. Hiyo unaweza ukaingia Instagram ana followers karibia 1080 sasa hivi. Ukamsearch Ose Grace Sinare katika account yake ya Instagram. Yeye ni lifestyle and travel photographer. Anatembea sana, anasafiri sana hapa Tanzania kuonyesha uzuri wa Tanzania jinsi ulivyo. Kazi zake ni nzuri sana na ameninspire vilivyo. Photographer wa pili ambaye unatakuwa utizame au kumfuatilia Instagram na kwa sasa anafanya vizuri katika engo yake ni Clemens Photography. Clemens nimefahamiana naye muda mrefu sana, ni anafanya vizuri sana katika industry ya wedding hapa Tanzania na unaweza ukaingia na kucheki kazi zake na katika Instagram yake. Ana account mbili, account ya kwanza, account yake binafsi ambayo pia anaposti kazi zake ni Clemens_Photography na CP Studio. Unaweza ukacheki ni photographer ambaye unapaswa kutizama na kuangalia kazi zake, zinaweza zikakuinspire na kukufanya u develop na wewe idea zako kutoka kwenye idea zake. Maana photographer wengi na tunachukua idea kutoka kwa wapiga picha wengine. Mimi ninachoamini hakuna kitu ambacho kijayo kufanyika kwenye sanaa ya upigaji picha. Ni vile tu ni vitu vingi vimeshawahi kufanyika, kwa hiyo ni tunapita mule mule tu. Hakikisha umemcheki Clemens_Photographer. Photographer wa tatu ambaye mimi namkubali na ambaye natumia baadhi ya tekniki zake katika kufanya kazi zangu, photographer kutoka Nigeria ambaye anatambulika kama Prince Mason. Prince Mason amekuwa akini influence. Yeye anapatikana kule Lagos, Nigeria, ana followers karibia 1088 kwa muda huu ambao tunazungumza. Kwa hiyo ukicheki kazi zake kwa kweli ni zinavutia sana na zina inspire. Kitu ambacho mimi Prince Mason amenisaidia ni kwenye upande wa retouching. Mimi nilikuwa mbaya sana kwenye kuretouch picha zangu, lakini nimetembelea YouTube channel yake ambapo anafundisha na anatoa free content namna ya kuretouch picha zako. Yeye amebeza zaidi kwenye kushoot beauty photography na zaidi na kushauri tembelea YouTube channel yake ambapo anafundisha masomo mbalimbali ya namna ambavyo unaweza kuretouch na kucolor grade picha zako. Photographer mwingine ambaye ananiinspire kwa hapa Tanzania ni Bernard Atilio. Bernard Atilio ni photographer ambaye nidhani kama ameanza muda mrefu sana kupita hao photographer niliowataja hapo nyuma, lakini ni photographer ambaye kwa kweli anafanya kazi vizuri sana. Nakubali kazi zake, mbunifu sana na picha zake of course zinavutia sana ukitembelea katika account yake ya Instagram. Sasa hivi ana followers karibia 162,000. Kwa hiyo unaweza ukatembelea Instagram yake angalia kazi zake na nafikiri pia atakuinspire na utavutiwa na anachokifanya. Na hizi ni baadhi ya kazi tu ambazo anazifanya au amewahi kuzifanya. Of course he is very creative. Photographer mwingine ambaye ni watano na ambaye namkubali pia ni jamaa mmoja anaitwa Kenny Sofen ambaye anamiliki studio ambayo inaitwa Cody Studios. Huyu ni photographer na shoot event and fashion photography. Ni yuko vizuri sana picha zake yuko ni so creative, picha zake zinavutia sana. Kwa hiyo unaweza pia ukatembelea account yake ya Instagram na sasa hivi ana followers 1024 kwa muda huu ambao tunazungumza. Kwa hiyo unaweza ukatembelea account yake ya Instagram ukatizama kazi zake na ukajifunza vitu ambavyo anavyofanya. Kwa hiyo kwa leo nimewa mention photographer watano ambao mimi binafsi ninawafuatilia kazi zao na ninawakubali. Kuna photographer wengi ambao labda unawajua
kikakutua kichwani unaweza uka mention au uka comment hapo kwenye comment ambao wewe mwenye binafsi unawakubali. Kama wewe ni mgeni, hakikisha umesubscribe kwenye channel ya Inframe Jifunze, ambapo hapa nakuwa nafundisha masomo ya photography kwa lugha ya Kiswahili au mafunzo ya upigaji picha kwa lugha ya Kiswahili. Endelea kukaa nami. Kama hujanifollow katika mitandao yangu ya kijamii, hakikisha umenifollow Instagram inframe_tz. Asante sana, endelea kuwa nami na tuendelee kujifunza kwa pamoja. Mbaki salama.